Yes, sasa wapenzi wa watazamaji wa Ndundu TV, I hope mko salama, wengi mnapenda kutusikiliza. Mkiwa wengi kama kawaida, Ndundu TV tunakuwa tunawaletea vipindi mbalimbali vya wachezaji ambao waliokuwa wachezaji wa zamani na pia vipindi wachezaji wa sasa. Leo hii niko na mgeni wangu rasmi, ni baba wa Saidi Nibazongiza. Ikifahamika kwamba Saidi Nibazongiza ni mchezaji wa timu ya taifa ya Inamba Murugamba, akiwa pia anachezea timu ya Da Young Africans, hiyo ni timu ya Tanzania. Baba wa Saidi Nibazongiza wengi walikuwa wamjui, lakini ni kwamba baba wa Saidi Nibazongiza aliwahi kuwa mchezaji mahiri sana nchini hapa Burundi. Leo hivi ataweza kutupa historia yake halisi ya maisha yake ya soka. Ameanza mpira lini? Mpira ni kipaji cha watoto wake? Je, ni Saidi mwenyewe ndio mchezaji wa timu ya taifa? Ni Saidi mwenyewe ndio ambaye anashamiri sana kuliko wengine? Basi leo mzee ataweza kutupa hata maneno yasiyokuwa madogo. Mzee, kwanza karibu kwenye studio zetu. Hali mzee wangu? Yeah, namshukuru Mungu kabisa. Na karibu kwenye studio zetu za Ndundu TV. Sawa, nashukuru Mungu. Kuna nimefika kwa hii mitambo yenu ya TV Ndundu. Mimi ni Joel, niliwahi kucheza zamani mwa Inter FC. Ndio. Baada ya kucheza mwa Inter FC, tuko na wachezaji wengi nimecheza nao. Nimecheza na wakina Kasim Tambara. Ndio. Nimecheza na wakina Ngoi. Nimecheza na wakina Jean Pierre. Ndio. Basi na wengine vile vile nimecheza nao. Basi ndio hivyo. Na kariere yako ilikuwa vipi? Ulianza kucheza mpira lini? Kwa maana tunaona kuna habari zinasemekana kwamba uliwahi kuwa mchezaji mahiri wa timu ya Inter FC. Unajua kwamba timu ya Inter FC zamani ilikuwa ni timu kubwa, ni timu yenye historia. Mzee, ulianza vipi? Soka ulianza vipi mpaka kwenda unapanda? Mimi soka nilianza kwanza kucheza kade ya Buyenzi. Hapo ilikuwa 67 68. Ndio. Baada ya kucheza mwa hiyo nani mwa hiyo kade ya Buyenzi, tulikuwa tunachezea pale barabara 12 barabara ya 14. Ndio. Baada ya kucheza hapo nilikuwa nacheza mu Santos, kutoka mu Santos nikacheza mu timu ilikuwa inaitwa Congo Sport. Na hiyo Congo Sport ilikuwa timu kubwa pale Buyenzi pamoja na Black Star. Ndio. Ndio kucheza hapo. Baada ya kutoka hapo nikaingia kwenda kucheza mpirani nikacheza mu Sandalene, baada kucheza mu Sandalene nikacheza mu Jileti. Baada kutoka mu Jileti ndio nikacheza sasa mu Inter FC. Na tunaona parkour yako ilikuwa kama si timu ndogo ambazo unaweza kuzichezea. Ni vikombe vipi? Vikombe vingapi ambavyo uliweza kusaidia timu hizo kuchukua? Vikombe niliwahi kuchukua, kikombe kimoja cha 78. Na bado hiyo 78 kapitani na kucheza machi ya mikale Rwanda. Baada kucheza Rwanda juu hapa timu zilikuwa zitoke juu, walikomesha fungia Burundi miaka mitano bila kutoka nje. Basi tukaenda kucheza machi ya mikale hapo Rwanda. Ndio. Baada ya kurudia na kucheza ingine miaka miwili. Basi kapitani amaliza mpira wangu ndio hiyo. Na kwa wale ambao hawakujui hasa, tulikuwa tu hatujasema jina lako. Jina lako halisi ni nani? Jina langu halisi ni Ndaruruhire Omar. Ndaruruhire Omar. Ndio. Na baada ya hapo tunaona sasa kariere yako iliweza kuishia hapo, lakini tuliona kwamba kuna vipaji vingine vinajitokeza hasa kwa watoto wako, wameweza kuwa wachezaji mahiri nchini kama unaweza kuwa mwacheka sana huu Saidi Nibazongiza ambaye kunafanya vizuri Yanga. Tuambie Saidi Nibazongiza, kipaji chake ulikiona vipi mzee? Ulianza kukivumbua au kukijua kivipi? Ilikuwa vipi? Kipaji chake cha mpira. Yaani tangia mtoto yuko na miaka 10 mpaka miaka 12. Mimi mwenyewe nakuja kuambiwa kama yeye mtoto wako Nibazongiza Saidi. Ndio. Mpira wenye anacheza sio kawaida. Sasa mimi nikataka kubisha nikasema sio kweli. Watu au wananiambia ni wenye wengine watu walikuwa wanacheza nao ndahangwa. Ule mpira wa masashe. Ule mpira wa masashe ndahangwa alikuwa anacheza. Palikuwa ile mpira ilikuwa ya karanti ile. Ndio alikuwa anacheza pale kwa ndahangwa. Sasa mimi wakaniambia kwamba mtoto wako anacheza mpira sana.
Nikasema anajua mpira aje sasa. Nikasema mimi sijamuona. Ndio. Basi ndio siku moja alikuwa na match pale Kadebu Yenzi. Nikamwambia bana siku utakuwa na match pale Kadebu Yenzi. Jo alikuwa nani president wake alikuwa ni Ibwa. Pale wa bara nane. Maridien. Basi nikamwambia basi kama utakuja kuniambia nije kuona match. Basi hata Ibwa mwenyewe aliniambia bana mtoto wako naona mambo yake ni mazuri sana. Nikasema nitakuja kujionea mimi mwenyewe ndio nitakubali. Lakini kama sijaona siwezi kuitika. Basi wakati alicheza nikaenda kwenda kuona machi yake. Kweli hiyo machi yake nikaona kama ananifurahisha sana. Basi alicheza na yeye siku alifunga goal. Basi ndio hivyo nikajua kujua kama anaendelea jua football. Ndio hivyo. Na baadaye hapo sasa wewe ni msaada upi kama mzazi umeshaona mtoto wako anashamira anafanya vizuri bado angani mchanga, kuna timu zilikuwa nyingi ma kuna ma academy, kuna timu za cadet, haukuweza kumchukua na kumtafutia mahali pazuri ili aweze kucheza ndele vizuri? Hapana, yeye mwenyewe tu. Yeye mwenyewe timu zifuta zinamtafuta hata bila kumtafutia. Yaani mpira wenyewe ulikuwa sasa ngari mdogo. Timu zilikuwa zinamtafuta sana. Asi hapa na ametoka kucheza Arusha. Jeri kwenda kucheza machi ya Arusha, baada ya kucheza machi ya Arusha. Sikafa ile nafuta. Ilikuwa sikafa yeye. Sio zidisha miaka mingapi? Na? Ilikuwa sikafa ya sio zidisha miaka mingapi? Sikafa cadet. Ilikuwa ya wadogo. Ya wadogo. Kwenda kucheza Arusha. Arusha nikapata story yako wasema kama Watanzania wenyewe. Wenyewe kule? Watanzania wenyewe wakampa kadu ya kupe yeye jua litoka Meru shule. Wanipa zawadi. Ya umeiri shuiri. Jua aliule. Mchezaji bora. Jua akasema huyu anastahili. Wakasema kama huyu anastahili, wakasema eba huyu anastahili mpe. Ndio. Basi baada ya kuja akatia nyumbani. Baada ya kutia kupe yake nyumbani akaenda tena ya mara pili. Sikafa tena kule kule Arusha. Baada ya kwenda kule Sikafa hiyo kupe yenye walimpa tena. Wakampa tena nyingine. Wakampa tena nyingine ya pili. Ndio. Baada ya kumpa akafika anayempa nani akampa Lydia. Lydia Sekera. Akampa kwa chama cha soka. Eh, akapita nampa hiyo kupe juu. Jeni mtu alikuwa anampenda kama vile mama yake vile akampa. Sana mzazi kabisa mpaka buli leo. Leo hivi kuna mawasiliano mazuri. Vizuri sana, vizuri sana. Njoo hivyo. Na baada hapo tuliona Saidi baada kutoka sasa Arusha. Saidi alijielekeza wapi? Baada kufanya historia kuchukua zawadi mbili, Baada kupata hizo zawadi mbili kutoka Arusha, alipita anaingia Mvitaro tena anamchukua. Ndio. Baada kapitana anaanza kucheza Mvitaro. Na tunaona kwamba baada kuchukuliwa Vitaro, unajua ukitoka cadet alafu ukaruka ukupita daraja la 4, ukupita daraja la 3, ukupita daraja la 2, unaruka mpaka daraja la 1. Kama mzazi wewe ukuwa na hofu, ukuwa na uoga wote sasa mwanangu bado hajafikia wakati wa kucheza daraja la kwanza? Hapana, mimi cha kwanza mimi ule kijana nilikuwa namwamini sana tangu alikuwa mtoto. Juu mpaka ta machi za masomo alikuwa anacheza mpaka wa vijana wenyewe wanafurahi sana. Basi wakati alianza kucheza na alikwenda juu alipanda direct mpaka hizo mtaro daraja la kwanza. Na baada ya kutoka ile daraja la kwanza unaona wakati alipita nenda na kucheza Rwanda, kucheza Rwanda, baada ya kutoka Rwanda ndio alipita naenda kunani kucheza Ulaya. Nitakucheza Ulaya. Baada ya hapo sasa Saidi tuliona anatoka Vita, alicheza misimu ngapi kujua? Hiyo msiwezi kujua, ilikuwa ni yake. Ila tu mimi nilijua yeye alikuwa ni siri yake, mimi nilijua tu kama ameenda kucheza Vitaro. Na kila mechi ya Vitaro alikuwa akicheza nilikuwa nikienda kumuona mpira. Ndio. Na baada ya hapo sasa anacheza Vitaro, tunaona kwamba Saidi amefanya historia, amecheza Sekafa, amechukua vikombe viwili, amenunuliwa na Vitaro. Una watoto wengine ambao ni wachezaji, hakuna wadogo zake hawakuweza kufuatilia maisha ya soka kama yeye au wakubwa zake? Yeva, mi watoto wangu wote jinsi si mimi baba wao nilikuwa napenda mpira na wenyewe jinsi wanaupenda. Unaona, si unaona na Steven na yeye. Steven Nziga Masabo. Yule Steven Nziga Masabo wa Namungo. Yule anacheza na Mungu. Na yeye pia ni mwanao. Si mtu, ni yule ni mtoto wangu yule. Ndio wake Saido yani. Ni mtoto wake Saido. Na kihe? Alafu wengine sasa wengine, una watoto wangapi? Mimi niko na watoto. Wote kwa ujumla.
wote kwa jumla ni kwa watoto 9. Wangapi walifuatilia maisha ya soka? Kwanza ni 10, sio 9, ni 10. Wenye alifuata soka ni watoto watano. Watano. Wanaume ni wa kwanza ni Musa yuko Tiriki. Tunamjua Musa yuko Tiriki. Sasa pako na huyu Ntibazongiza Saidi, pako na Nziga Masabo Steve, pako na Ibrahimu, pako na Sungura. Na ekipaji sa Saidi tuliona jinsi uliweza kukiona kama mzazi bado angali mchanga. Steve Nziga Masabo anaichezea Namungo, timu ya Namungo ya Tanzania. Kipaji chake ulikiona vipi mzee? Na yeye vile vile nilikuja kupata habari zake. Anacheza kade pale unani pale kwa Polo pale ku Saint Augustin. Kanaambia bana na ule na Steve vile vile anacheza mpira mzuri. Utakuja muona. Nikamwambia bana siku utakuwa na match unifahamishe nije kuona match yako namna gani. Juu nikiona ndio nitajua kisu unacheza wewe. Basi na Yesu alikuwa na match akanifahamisha nikaja kumuona pale ku Saint Augustin. Na yeye nikafuta na cheza mpira vizuri vile vile kama Ntibazongiza Saidi. Na tuliona sasa tukirudia kule kwa Saidi baada ya vita alikuwa anajielekeza Uholanzi. Alicheza timu ya wadogo na baadaye akapandishwa daraja akacheza daraja la kwanza. Wewe kama mzazi ulikuwa hapa, ulikuwa unajisikia vipi kumuona mwanao sana sana unamuona kwenye runinga, anaonekana kwenye runinga za kimataifa yuko anacheza mpira na anafunga mabao? Mimi nilikuwa nasikia vizuri. Si unaona mpaka hivi sasa machi, hakuna macho yake nisiofuatilia hata moja. Yaani si unaona hata macho ya kesho akicheza. Ewa, nitakuwa niko kwenye uongo mbele ya wakati. Yani, mwoji nitakuwa niko ya kwa. Yani nyumbani una Azam TV? Niko na ayo. Niko na ayo. Mita wote unayo. Mita wote uwe. Niko na kanale Prisi na niko na ayo vile vile ya nani ya Azamu. Na tuniona alitoka Uholanzi. Akajielekeza Poland. Akatoka Poland na akaingia Tirki. Kuingia Tiriki, kutoka Tiriki, akaingia Ufaransa. Ufaransa, katoka Zakastan. Na baadaye sasa mwanao tuliona kwamba na Shamili na mpaka sasa alikuwa na muda kama aonekane katika timu ya taifa. Comeback ya Saidi Ntibazongiza ni comeback ilikuwa nzuri. Mechi tatu ambazo aliweza kucheza timu ya taifa inamba Mugamba, Saidi Ntibazongiza ana bao 4. Mzee, hichi kitu wewe kama mzazi ulikipokelea vipi? Sasa zile mechi tunaona kama mechi ya Mauritania alifunga bao 2 mwenyewe, wewe nafikiri ulikuwepo uwanjani. Mechi zile performance ya mwanao wewe unaichukulia vipi? Unaiona vipi, na hasa mtoto wako akiwa anafanya vizuri kama mzazi wewe unaipokeleaje? Mimi naipokea vizuri. Unaona hata mtu auweza kuza kufariki kwa mtoto wako anafanya vitu vya namna hiyo. Unaona kama hii machi ya Mauritania alifunga goli kwa. Kwanza tuache kwanza hii machi ya mikali ya Tanzania. Tanzania ndio. Amefunga goli mpaka watu wakubariki si ile goli alifunga. Unaona hata president wa nchi ya Tanzania alikasirika. Kuona kama wanafungia wa Tanzania kule kwao. Haitoshi akaja kucheza machi ya Mauritania. Kule. Walikuwa wameshafunga goli moja lakini kugomboa ndio aligomboa ile goli. Baada ya hapa mimi nifika na muulize bana. Unaona aje machi mlicheza kule? Akanifahamisha kama kule arbitre aliwe kualalia. Kweli refa aseme arbitre aliwe kualalia, lakini kwa uwezo wake Mungu hapa tunawafunga tutapata ushindi. Naam. Kasema sawa, Mwenyezi Mungu awaendee mbele mpate ushindi tutapata. Na wewe alikuwa kuaidia baunga na kuaidia bazo. Alikuwa ameniambia vraiment ikiwezekana bana juu mimi machi zake zote akicheza. Mimi ndio tunakaa kumeza hivi. Kama vimekwenda hivi namuuliza mbona vimeenda vimekwenda vizuri nyaa. Hata ananiambia hata wakati anacheza Ulaya. Hata ananiambia nilikuwa na problem fulani njoo maana unaona vimeendeka hivi. Basi lakini nilikuwa nafuatilia mpaka mliona zifuatiliaga. Na namwambia na yeye mwenyewe ananiuliza umeona nimefanya aje. Ndio kawaida mimi tunaishi mimi na yeye. Na yeye vile vile anapenda sana mpaka hapo nilio miaka ninayo. Anaona tungali tunacheza naye mpira. Ndio hivyo kisa. Na baadaye sasa hapo akakwambia sasa mzee mimi kwa nguvu za Mungu Kwa nguvu za Mungu vraiment tunapata ushindi na nitafanya vizuri kwa uwezo wake Mungu.
Basi njoo. Wengi wanasema alikuwa aliahidi kwamba atafunga bao mbili. Watu wengi alikuwa aliwaahidia na akafanya hivyo. Eh bana, alikuwa aliahidi kabisa kama ya gola bana. Lakini aliahidi kwa hapa tunapata ushindi. Unajua wewe vinajua Mungu, yeye hawezi kujua. Eh, lakini aliahidi kwa zake Mungu, ushindi utapatikana. Tuambie wewe kama mzazi ulipokelea vipi zile bao mbili za Said? Ya zile bao mbili za Said. Eba mimi nilipokea hakuna, nilikuwa na furaha moyo hata. Juu na wakati niko pale mpirani pako watu tu walikuwa wananifuata kuona baba yake anibazungumza Said. Watu wa wengi walikuwa na nilikuwa na vibe hizi. Hizi za Yanga ni. Eh, nilikuwa na vibe Yanga Afrika. Sasa kila mtu anaoneshana, sijui na wa chief wa nani wote walikuwa wanaoneshana kwa pale. Ule njoo mzee. Ule njoo baba yake anibazungumza Said. Ndio. Basi mimi nilipokea na ni vizuri. Juu unaona, unaona kama vile siwezi kusafuri kupata ushindi kwa funga kama vile wale wanaonekana tano naona kana wenyewe walikuwa kona kazi wanachangia mataifa. Na hasa performance ilionekana ni performance nzuri ya Said Mazongiza. Performance ya Steven Zigamasabo nani aliweza kuanza katika hata mwenyewe nilimpokea fresh. Juu na yeye alifresha sana mpaka mpaka sasa niko juu, tulikuwa na machi hizo siku ile, siku ya kufanya tulikuwa na machi Jumatatu. Tulikuwa na machi yeye na ni Steve. Akaja pale kumachi pale tukawa tunaongea yeye. Akaja kwanza nyumbani tukaongea, nikamwambia kwamba vraiment mimi nifurahishi. Juu match gisu mecheza sikuwa nategemea. Lakini sasa yeye akanambia mzee, usione gisi mimi nacheza kule Tanzania si kusema mcheza hapa. Juu nilikuwa siko vizuri kidogo. Nikasema yeye binafikaga kwenye mpira njoo hivyo gisi. Basi nje hivyo gisi liko. Na tumeona hapo juzi Saidi Niwazaumiza baada ya kununuliwa na Yanga ameweza kucheza mechi yake ya kirafiki ya kwanza. Ameweza kufunga bao mbili mwenyewe akiwa mwenyewe. Mzazi baada ya kusikia Saidi anafanya mazuri, mzazi ulipokea vipi? Yeah, ile machi mimi nilipokea vizuri sana. Nilipokea vizuri zaidi. Juu unaona kwanza Eva ule mtoto vrema Mwenyezi Mungu amjalie juu. Mimi mwenyewe alinifurahisha. Juu gisi alilifunga, sio kila mtu anaweza kufunga ile goli. Unaona kwanza gisi mtu, unaona kwanza gisi juu yeye anapiga, juu yeye anapiga miguu yote. Eh, na gisi unaona gisi alilobea wale wanataka wawili wakawa wanamfuata. Akafika kufunga ile goli na Mungu akusoto, unaona kama sio mtu rahisi kwa kila mtu. Eh, basi ndio nilipokea vizuri. Na unawaambia nini hasa wanao wanacheza ligi ya Tanzania? Tunamuona Steve katika Namungo ya Lindi pamoja na Saidi Niwazungiza anachezea Yanga Afrika. Kama mzazi, ni dua ipi ambayo unakuwa unaombea wanao? Eva, mimi naombea kila mara. Juu waendelee na mpira wao. Mwenyezi Mungu asaidie wa timu mbili wazidi kuendelea na mpira wao. Lakini na kitu mimi napendaga kuambia zaidi, juu napenda kuambia cha kwanza ushauri, inapaswa kuheshimia kocha wako, kuheshimia president wako. Na njoo wafana watakupenda. Na kama unaingia mkiwanja, unajua chenye unakwenda kwa, kama uko mwanja unajua chenye unakwenda kufanya pana kuleta blag. Unajituma ndio kawaida usuru, unajituma juu unajua chenye uko fanya, juu ni kazi yenyewe kuna fanya. Basi njoo hivyo naombea vijana wangu. Na Mwenyezi Mungu azidishie zaidi. Na baada sasa hizo bao mbili pia tulimuona mkuu wa chama cha soka ya mara kwanza anaandika na furahishwa na saiki wangu cha Saidi Mazomiza, anamwambia kumbuka mwezi wa tatu ni mapambano, tutakuwa tunapambana mechi mbili ya dhidi ya Central Africa pamoja na dhidi ya Maroko. Anamwambia hongera sana kwa kushinda bao mbili. Kama wewe pia mzazi ulipokelea vipi ile message ambayo aliweza kuandika mkuu wa chama cha soka nchini Burundi, mbunge Reverend Kurini? Hiyo kupokea ni hivyo, unajua kama na wenyewe hivi wanategemea wanategemea kama hii match kwa zuko Mungu anaweza kaifunga. Juu na kama Central Africa ina mpira kama wanani wa Mauritania. Lakini ni hivyo, football ni hivyo. Unaweza kufanya kudharau wewe ni hivyo na kutana ndio inakufunga. Lakini najua hivi Eva, hivi wako imara kwa kusema wacheze hiyo match vraiment. Na Mungu atawasaidia match wataheshimu. Na sasa wewe unaomba nini? Ni kipi kifanyike kama wewe mzazi umecheza mpira zamani? Mechi mbili hizi tuende kuziandaa vipi? Burundi tuziandae vipi? Kwa kujiandaa hizo match, kitu kikubwa ni mazoezi na kitu kingine ni wazuri kuelewana. Juu cha kwanza wazuri kama mkielewana kila kitu mtakifanya. Lakini kama hamuelewani hakuna cha mtafanya. Na mzee, tumeona umevalia uzi wa Yanga.
tuseme kwamba Saidi amekuvuta Yanga, ulikuwa timu gani? Ulikuwa shabiki wa Young African GCM toka zamani au ni kwa ajili ya mwanao ndio umeamua kuvaa jezi ya Young Africans ikiwa inaandikiwa jina la Saidi ni mazungumzo mgogoro? Yeah, si unaona mimi. Yaani machi zote alishacheza. Ndio. Machi zote za Ulaya. Kila jezi yake niko nayo. Machi zote alicheza Ulaya, kila jezi yake niko nayo. Tuna hata pale kwa mazoezi, nikaenda pale kwa mazoezi. Eh, nikaenda kwa mazoezi. Eh bana. Inapaswa nende na jezi yake au nende na jezi zingine. Juu mimi na jezi nyingi. Siwezi naweza kuambia ni aje. Hata yeye mwenyewe anaona kama achama jezi yenyewe niko nayo. Na hii jezi ya Yanga. Tuseme kwamba kila mtu anakuwa anashabikia Tanzania, kuna timu mbili vigogo Simba na Yanga, Burundi kuna Vitalo na Inter Stars, Rwanda kuna Rayon Sports na APR. Tuseme kwamba wewe Tanzania unakuwa unashabikia timu ipi kati ya Simba na Yanga? Mimi siwezi kudanganya, hakuna timu nilikuwa nashabikia wala hakuna timu yenye nilikuwa napenda mwa hizo timu. Lakini baada ya kuingia mu Yanga, kuingia timu Yanga, na mimi napita na kwa Yanga. Siwezi kupenda timu nyingine. Wala siwezi kupenda timu nyingine, napita napenda Yanga. Eh, si unaona jezi nimeita na vana Yanga. Mzee kwamba mzee wa Saidi ni wazungumza ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Hivi niko Yanga bro. Bila Eva na bila ubishi bila niko Yanga kabisa. Hivi ni damu. Hakuna cha kusema pembe. Ah, hivi niko Yanga damu. Yaani mechi za Yanga hivi unaenda kuzifuatilia kwa sana. Na kila match nazifuatilia. Inapacha nifuatilie kila match ya Yanga, lazima nifuatilie. Ndio, ndio. Na mzee, acha nikushukuru kwa kuweza kuitika wito wetu na kuweza kufanya kipindi kuwapa Warundi historia yako kwa sasa ya maisha yako ya soka. Na yaamini kwamba siku nyingine ambapo tutakutarajia utakuwa mpesi ili kuweza kutuitika. Ya, mimi hakuna shida. Mimi ni mwana sport. Mdo wote mtu mwana soka, mdo wote utakani tafuta, mimi niko tayari kuja. Hamna shida tamoja. Naam, huyo ni baba wa Saidi Nibazongiza ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa inamba Morogambo pia na Young Africans Dar es Salaam. Na nimesikia mengi ambayo ameweza kuongelea mengi ya sasa maisha yake ya soka na maisha kidogo, maisha mafupi ya mwanaye kisiweza kucheza, ambapo amesema kwamba mwanaye aliweza kuchukua zawadi mbili akizitoa Arusha kipindi cha mwaka wa 2000. Nashukuru nyote ambao wameweza kutufuatilia kwa sasa na kuambia chao chao. I'm